Kwa miongo mingi kumekuwa na mazungumzo, kumekuwa na vitabu vimeandikwa, kumekuwa na makala na mafundisho mengi sana kutoka kila aina ya nyanja. Kwa mfano, wanahistoria, wanasiasa, wanasosiolojia, watu wa political science na vitu kama hivyo wamekuwa wakituaminisha kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya Kiabrahamu, yani katika lugha ya Kiingereza Abrahamic religion. Hata Waislamu wenyewe nao wamekuwa wakisema hivyo kwamba imani hii ni kwa mujibu wa mtiririko wote kutokea kwa Ibrahimu na kuja katika manabii na baadaye Muhammad ndio ambaye anaonekana kwamba kwa mujibu wa mafundisho yao na katika Qurani kwamba huyu ni nabii kwa mujibu wa mtiririko ule ambao ulitoka kwa Wayahudi baadaye ukafuata katika Wakristo na sasa unakuja kwao Waislamu. Sasa haya ni madai mazito sana, na mbaya zaidi hata sisi Wakristo nao tumeingia katika hadaa hii kwamba tunafika pahala viongozi wa makanisa na wanateolojia na watu wengine wa namna hiyo na wanajaribu kutuaminisha kwamba Uislamu ni sehemu ya imani za Abraham, yani Abrahamic religion. Miaka mingi iliyopita ndani ya nyumba yetu nilipokuwa nimekulia kulikuwa kuna kitabu, sikumbuki mwandishi, kilikuwa kikijulikana kwa jina lake pale juu kimeandikwa Wana wa Ibrahim, na katika ile ganda lake la juu kulikuwa kuna picha mbili, moja Muislamu akiwa amesujudu na mwingine Mkristo akiwa anaabudu, na mwandishi yule japo simkumbuki jina, kile kitabu kwa kinaitwa Wana wa Ibrahim. Ni kitabu kikubwa, nilikisoma miaka mingi iliyopita, lakini mwandishi alikuwa anaandika, na mwandishi alikuwa ni Mkristo, anajaribu kutuelezea kwamba hizi imani mbili zote zinatokana na baba yetu au mzee wetu Ibrahim. Sasa mbali ya watu kama hawa Wakristo, wanasiasa, wanateolojia na wengine wa sociolojia na political scientist mbalimbali wanatuambia hili, lakini pia hata Waislamu nao wanatuambia. Kwa mfano, Waislamu wanadai kwamba Uislamu ndio dini ya kweli na yenye misingi kamilifu, na misingi hii inaanza kule kutoka kwa Ibrahimu, kwa mujibu wa zile imani za Kiibrahimu kwa mwini Mungu mmoja, inakuja mpaka na huyo Mungu ndio aliyeshusha vitabu mbalimbali. Kwa mfano, ameshusha vitabu kama vya Torati, ameshusha Zaburi kwa kupitia Daudi, baadaye akateremsha Injili kupitia Yesu Kristo, na baadaye anakuja anateremsha Qurani kwa nabii wake huyu anaitwa Muhammad, kwamba sote sisi Wayahudi, Wakristo na wao Waislamu tunaabudu Mungu yule yule na ni imani ile ya Mungu mmoja. Na unasoma madai kama haya kwa mfano katika Qurani sura ya 3 aya ya 19, Qurani sura ya 3 aya ya 85, sura ya 5 aya ya 3 na sura ya 9 aya ya 3. Jambo jingine ambalo Waislamu madai haya mojawapo wanalitoa ni kwamba huyu Muhammad ambaye ndio anateremshiwa hii Qur'an ndiye nabii wa mwisho, na ndio katika wale mfululizo wa manabii kutoka kule kwa Ibrahim, na wao manabii hawaanzi katika Ibrahim tu, wanaanza kutoka kwa Adamu ambaye ndio mwanadamu wa kwanza kuumba, kwamba hata Adamu naye ni nabii. Kwa hiyo wanazungumzia unabii, wanazungumzia kutoka kwa Adamu mpaka kuja kwa Muhammad, kwamba huyu ndio nabii wa mwisho. Na hii ni dai ambayo lipo pia katika Qur'an. Tunasoma katika Qur'an sura ya 33 aya ya 40. Sasa ukiangalia kwa juu unaweza ukafikiri madai haya na ukweli wowote, lakini tunapokwenda ndani tunaona kabisa hii ni hadaa kubwa sana, kwamba hili swala la Uislamu kuwa kushamiri na kwamba imani hii inatokana na mafundisho ya kutoka kule kwa Wayahudi, yani tunasema Judeo-Christian tradition au zile tamaduni za kiimani kutoka kwa Wayahudi mpaka kwa Wakristo, ndipo kunatokezea Uislamu, ni jambo zito na linahitaji mtazamo mpana zaidi na tafakari pana na utafiti mpana sana. Lakini katika video hii nitakwenda kwa ufupi tu na nitaweka kwako hoja 3 kwa ufupi, lakini baadaye kutakuwa na video kadhaa zinaofuata kwenda kwa undani zaidi kuthibitisha kwamba Uislamu si dini ya Kiabrahamu. Hebu tuangalie zaidi. Tunapokwenda kuangalia zaidi, tunagundua kwamba dini ya Kiislamu au desturi za Kiislamu au madai haya hayatokani na swala la kihistoria hata kidogo au kidesturi baina hizi imani za Kiyahudi na Kikristo, bali ni swala ambalo naweza kusema halina mshiko wote wa kihistoria wala kidesturi, kwamba ukizichunguza hizi imani tatu, yani Wayahudi, Wakristo na Waislamu, au ukachukua Wayahudi na Wakristo ukawaweka pamoja na ukalinganisha na Uislamu, unagundua hakuna
muunganiko wowote wa kihistoria wala wa kidesturi. Hata katika teolojia zao hazifanani kabisa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya kuzingatia. Lakini hoja zangu zitakuwa katika mambo makubwa matatu. Hoja ya kwanza ni suala la urekebishaji mkubwa dhidi ya mafundisho ya Ibrahim, kwamba tunapokuja kuangalia huu Uislamu, badala ya kuendeleza yale ambayo yalikuwa yamepokewa katika Wayahudi na baadaye katika mafundisho ya Wakristo, Uislamu hauji kuendeleza, badala yake unakuja kurekebisha. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunakuja kuliangalia ni kuhusu kukosekana kwa ushahidi wa kihistoria na kiikolojia. Mimi tunasema kiikolojia ni archaeologist. Hakuna rekodi zozote za kihistoria au kiikolojia ambazo zinaweza kuthibitisha kwamba kuna muunganiko baina ya Uislamu na zile imani nyingine mbili za Kiyahudi na Kikristo. Swala jingine la tatu ni kuhusu kutofautiana kwenye misingi katika asili ya Mungu. Namna gani huyo Mungu wa Uislamu anapofundishwa na namna gani hizi imani nyingine mbili za Kiyahudi na Kikristo ni namna mbili tofauti kubwa kabisa na hazina muendano wa namna yoyote. Japo kuna dai la kwamba Waislamu wanaabudu Mungu mmoja na wengine wote nao kila mmoja anaabudu Mungu mmoja, lakini ukichimba kwa ndani ukaangalia asili ya Mungu hakuna mfanano. Jambo la nne ambalo tutakuja kuliangalia ni kuhusu uchanganuzi wa tamaduni za kiimani. Sasa tuanze kwa ufupi tu, kama nilivyosema video hii haitakuwa ndefu na nitakwenda kwa juu sana, lakini baadaye kutokana na makala kadhaa zitakazofuata nitakwenda kwa undani zaidi. Kwa mfano, tunaanza swala la kwanza. Hoja leo nasema kwamba urekebishaji mkubwa dhidi ya mapokeo yale ya mafundisho ya Abrahamu. Kwa mfano, unakuta kwamba Waislamu wao baada ya kuona kwamba wanachokifundisha au kile ambacho Muhammad alikifundisha katika maandiko yake katika Qur'ani na kinachoonekana katika Qur'ani pia katika hadithi, baada ya kuonekana kwamba kuna tofauti, wao wanakuja na kitu kinaitwa tahrif. Yani wanadai kwamba Uislamu unakuja kurekebisha yale ambayo Wayahudi na Wakristo waliyachafua katika maandiko yao, na kwamba wao hoja yao kubwa ni kwamba wanadai Wakristo na Wayahudi walibadili vitabu vyao kusudi ili kwamba viende tofauti na yale mafundisho ya Uislamu, kwamba Uislamu huu ulikuja kukamilisha yale mafundisho ya Kiyahudi na Kikristo. Lakini kwa sababu haya ni madai ya Kiislamu, kwamba baada ya Wayahudi na Wakristo kuona kwamba Uislamu unakuja unawafunika katika kukamilisha, basi wao wanakuja hawa Wayahudi na Wakristo kubadilisha mafundisho yao. Kwa hiyo Uislamu unasema umekuja kurekebisha. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa unapoangalia hili jambo unaona mambo kadhaa. Kwa mfano, hoja moja kubwa ambao Uislamu unajenga katika kurekebisha ni suala la hii ahadi ya Mungu aliyoiweka kupitia Ibrahimu. Ukisoma maandiko ya Kiyahudi na ya Kikristo unakuta kwamba wao katika vitabu vyao katika Agano la Kale na Agano Jipya unaona ahadi ya Mungu wa Ibrahimu anaizungumzia kwamba itapita kwa uzao wake kupitia kwa mwanawe Isaka. Lakini unapokuja katika Waislamu wanaizungumzia kwamba ahadi hii itapita kwa mwanawe Ishmail, ambaye yeye Ibrahim alimpata mtoto huyu kupitia aliyekuwa ni kijakazi wa mke wake yule Sara, ambapo Sara baada ya kuona kwamba hazai akaamua kumtoa kijakazi wake ili Ibrahim azae naye, ndio akapata mtoto anaitwa Ishmail, au katika Waislamu anaitwa Ismail. Hii ni mojawapo kwamba wao wanakuja kurekebisha, wanasema hapana, ile ahadi ilipita kwa Ismail, yani au Ishmail katika Kikristo au Kiebrania, na hili ni mojawapo. Lakini jingine pia ni kuhusu ukatizaji wa kiteolojia katika hili jambo la kwanza, kwamba mbali ya kuhusu ile ahadi ya ambayo inapita kwa Isaka au Ishmaili, ambako Waislamu wanakuja wanasema hapana, haikupita kwa Isaka, inatakiwa ipite kwa Ishmaili. Lakini pia wanakuja kubadilisha mambo mengi ya kiteolojia. Tutakuja kuangalia huko kwa undani huko mbele. Jambo jingine la pili, kama nilivyokutajia, kama nilivyosema, ni kwamba kukosekana kwa ushahidi wa kihistoria na kiakiolojia, yani kiakiolojia na archaeology. Sasa Uislamu unajenga madai mengi sana katika maandiko yake, kwa mfano katika Qur'ani, katika hadithi, ambayo nje ya vitabu vyake haiwezi kuthibitisha. Ni mengi sana. Kwa mfano, inapozungumzia mji kama wa Maka,
kwamba unapoenda katika Qurani, mji wa Maka unazungumzwa kama ni unaitwa jina maalum kwamba ni mama wa miji, kwamba huu mji ulikuwa mkubwa ambako hata Ibrahimu na mwanaye yule Ishmail waliishi pale, wakajenga ile Al-Kaaba na mambo mengine kama hayo. Lakini unapokwenda katika historia ambazo ziko huru ya hizi imani zote tatu, kwa mfano unakwenda katika ramani za kale, kabla ya karne ya 9 Maka hauonekani kabisa. Hata katika maandiko ya kale kabla ya karne ya 9 huu mji wa Maka haukuwa unajulikana kwa wale watafiti, wasafiri, watawala na watu wa namna hiyo. Huu mji haukuwepo katika maandiko yao. Kwa hiyo hakuna historia. Hata unapoenda katika mambo ya utafiti wa archaeological research and discoveries, tunasema tafiti zile za kiakolojia, hakuna ndani ya mji wa Maka, hakuna vitu vyovyote ambavyo vinagundulika vinavyothibitisha kwamba kulikuwa kuna wakazi pale kabla ya karne ya 9. Kwa hiyo ni mji ambao nje ya maandiko ya Kiislamu haujulikani. Vingine via kwamba unapokuja kuangalia maandiko ya Muhammad mwenyewe yale katika Qur'ani, katika hadithi na nini, unakuta mambo yake mengi yanakuja na yazungumzia kule ni swala la kitamaduni za mdomo, tunasema oral traditions. Hakuna uthibitisho wowote ule kwa namna yoyote ile madai mengi ambayo huyu Muhammad aliyafanya au aliyatoa wakati ule akijitangaza kuwa yeye ni nabii, ambayo yanaweza kuthibitisha nje ya yale ambayo aliyasema. Na hata Waislamu wenyewe mambo mengi wanakuja kuyazungumza yanakuja kuandikwa baadaye sana, wakidai kwamba ilikuwa ni mapokezano ya kimasimulizi, yani oral traditions. Kwa hiyo Muhammad yeye alikuwa akijaribu kukubalika na Wayahudi na Wakristo kwa kuwapa hadithi tu chungu mzima. Hili ni jambo jingine zito ambalo unaona kabisa kwamba Waislamu hawawezi kuthibitisha kwa kutumia rekodi zozote za kihistoria wala kiarkeolojia, hawawezi. Jambo la tatu kubwa tunaona ni kwamba ni kutofautiana katika namna gani hizi imani zinafundisha kuhusu asili ya Mungu. Sasa japo kwamba imani zote tatu, kwa mfano Wayahudi, Wakristo na Waislamu, wote wanafundisha kwamba Mungu ni mmoja na kwamba kuna Mungu mmoja tu, tofauti na imani nyingine nyingi. Kwa mfano unapofika kwa Wahindu wana mamia ya miungu, au unapofika katika tamaduni nyingine huko za mashariki ya mbali, kuna imani nyingi za miungu mingi chungu mzima, Mungu jua, Mungu hivi na vile. Lakini hizi imani tatu zote zinazungumzia kwamba Mungu ni mmoja, na ndio huyu aliyeumba kila kitu mbinguni na duniani, na ndio aliyejifunua kwa kupitia manabii na mitume kadhaa. Waislamu wanazungumzia kwamba wanasema kulikuwa kuna kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, huyu Mungu alishatuma manabii wasiopungua 124,000 hivi. Katika hesabu ya Wakristo na Wayahudi hawafiki idadi hiyo. Na unapokuja katika kuangalia haya mafundisho ya huyu Mungu asili yake, kunaanza kuona tofauti kubwa sana. Kwa mfano, katika mafundisho ya Kiyahudi na Kikristo, sifa mojawapo ya huyu Mungu ni Baba. Unapokuja kwa mfano kwenda kusoma katika kitabu cha Kutoka nakumbusha ndugu yangu Muislamu kwamba Kutoka ni kimojawapo ya kitabu kilicho katika Torati hii ya Wayahudi. Torati na vitabu 5, mojawapo ni hichi kitabu cha Kutoka. Unapoenda kusoma katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 23, unaona huyu Mungu anajifunua kama yeye ni Baba, na anajitaja baba wa mwana Israeli. Kwa mfano taifa la Israeli analitambulisha kama mwanangu. Na pia hata manabii wanavyofundisha mara kwa mara, wanapenda kusoma katika vitabu vyao mbalimbali, unaona na wao pia wanamzungumzia huyu Mungu kama ni Mungu ambaye ni baba yetu, baba wa taifa la Israeli, baba wa sisi wanadamu na vitu kama hivyo. Unasoma hiyo pia kwa mfano katika Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 6. Unasoma katika kitabu cha nabii Isaya kwa mfano sura ya 63 mstari wa 16, na hata kitabu cha mwisho kabisa katika Agano la Kale cha Malaki anafundisha kwamba huyu Mungu ni Baba. Unapofika kwa Waislamu, huyu Mungu hataki kabisa kuitwa Baba, na anasema yeye hakuwa na mwana, na kwa sababu hana mwana, kwa sababu hana mke. Na hata yule nabii wake Muhammad anakuja kujitambulisha pia kwamba yeye si baba wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo huyu Mungu wa Waislamu au Allah anajitambulisha, sifa ya ubaba hana na haitaki. Na hata yule nabii wa huyu Mungu Allah anapokuja kujitambulisha, naye anakataa sifa ya ubaba, kwamba yeye si baba kwa yoyote yule. Kwa hiyo ni jambo jingine ambalo tunaona dhana ya sifa ya Mungu
kuna tofauti kubwa hapo. Zipo sifa nyingi. Sifa nyingine mojawapo ambayo tunaona ni tofauti ni dhana ya Mungu wa maagano. Unapofika katika imani hizi za Kiyahudi na Kikristo, unakuta Mungu huyu ni Mungu ambaye anafanya mambo yake na ahadi zake kupitia maagano mbalimbali. Na unapokuja kuangalia katika vitabu vya Agano la Kale kwa mfano, unaona Mungu huyu anafanya maagano kadhaa na watu mbalimbali. Kwa mfano Nuhu anapotoka katika safina, Mungu anafanya agano. Unapofika kwa Ibrahimu, naye pia anafanya naye agano. Na ukiangalia katika nasaba hizi za manabii, unakuta huyu Mungu anayezungumziwa na Wayahudi na Wakristo, ahadi yake na agano lake ambao analifanya na Ibrahimu, anasema wazi wazi kwamba agano langu mimi nitalipitisha kwa kupitia huyu mtoto wako ambaye atazaliwa na mke wako Sara, na mwana huyu ataitwa Isaka, na nitalifanya agano hili ni la milele. Na unaiona hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura 17 mstari wa 19 kwenda 21. Lakini unapokuja kwa Waislamu, hilo jambo linakataliwa kabisa kabisa. Wanazungumzia kwamba agano hili lilifanywa na Mungu kupitia Ibrahim, kwamba agano hilo litapita kwa upande wa Ishmael au Ismail kama wanavyomuita. Kwa hiyo tayari unaona hapa kuna tofauti kubwa. Jambo la nne na la mwisho ambalo nataka nilizungumzia hapa leo kwa ufupi kama nilivyosema, inahusu uchanganuzi wa tamaduni za kiimani. Sasa tunapokwenda katika kuangalia hii dhana ya kwamba Uislamu ni imani ya Kiibrahim, au tunasema katika lugha ya Kiingereza Abrahamic religion au Abrahamic religion, tunaona mambo mengi kwamba ukichunguza unakuta kwanza hili neno lenyewe la Abrahamic religion au dini za Kiibrahimu, unaona ni dhana ambayo ni mpya, ambayo imekaa kisosiolojia zaidi kuliko kiteolojia. Kwa sababu kama nilivyosema, hizi imani hazina mfanano. Uislamu ina tofauti kubwa kabisa na hizi imani nyingine mbili. Kwa hiyo unakuta swala la kusema kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya Kiibrahimu ni swala la kisosiolojia, na ni dhana ambayo ilijengwa kujaribu kupatanisha hizi pande tatu, kuleta umoja, na na haina msimamo wowote au uthibitisho wowote ule wa kiteolojia. Kwa mfano, unapoangalia wataalamu wa maandiko wanapokwenda kuangalia mafundisho ya Kiislamu au vitabu vya Kiislamu, hususan unapoenda kuangalia Qur'ani, unakuta Qur'ani ni kitabu ambacho kimekaa katika kunakili maandiko mengine. Mfano, unakuta Qur'ani unapoichunguza unagundua imenakili hadithi za kale za Waarabu. Qur'ani hiyo unakuta imenakili hadithi kadhaa na visa kadhaa vya Kikristo vya Kisiria, wakati ule tunasema Syria Christian traditions, au unakuta zimenakili hadithi za Talmud ya Kiyahudi na hadithi na riwaya za kale ambazo hazina mshabiano wote na hizi imani nyingine ambazo wala hazikuwa za dini yoyote. Kwa mfano unakuta hadithi kama kwa mfano za yule aliyetambulika kama Alexander the Great zinaingia ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo wataalamu wanapochunguza maandiko ya Qur'ani wanagundua hichi kitabu hakitokani na ufunuo, bali zinatokana na unakilishaji kwa visa na hadithi mbalimbali wakati ambazo kujulikana wakati katika Mashariki ya Kati kule maeneo ya Warabuni. Dhana nyingine ni kwamba hii dhana ya imani ya Kiibrahimu inaonekana kabisa ni dhana ambayo imekuja kuibuka kwenye karne ya 20, na kusudio lake kuu hasa ilikuwa ni kuleta labda mapatano au umoja baina jamii hizi tatu, jamii za Kiyahudi, jamii za Kikristo na jamii za Kiislamu, lakini hazina mashiko yoyote ya kiteolojia. Kwa kimsingi, kwa ufupi kabisa, tunaweza kuona kwa hizi pointi zetu 4, tunachokiona ni kwamba hakuna ukweli wote kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya Kiibrahimu, au tunasema katika lugha ya Kiingereza kwamba it's not an Abrahamic religion kwa namna yote vile. Sasa katika video zinazofuata nitakwenda kwa undani zaidi, tutaangalia mambo kadhaa. Kwa mfano, jambo la kwanza tutaingia kwa undani kuangalia ahadi ya Mungu juu ya uzao wake. Je, ilipita katika Isaka au ilipita katika Ishmael? Tutakwenda katika kuangalia kimaandiko kuthibitisha hilo. Jambo la pili tutakuja kuliangalizia kwa undani pia ni kwa sababu katika Waislamu wanadai kwamba ile Al-Kaaba iliyoko kule Maka ilijengwa na Ibrahim na Ishmael. Sasa tunakwenda katika
kuchimba kwa undani kuona, je, kuna ukweli wote kudai hili la Waislamu kwamba ile Al-Kaaba ilijengwa na Ibrahimu na Ishmail ama la? Jambo la tatu ambalo tutaliangazia pia ni kisa cha kisima cha maji ya Zamzam, kwamba kwa mujibu wa Waislamu wao wanadai pale Ibrahim alipomfukuza mwanae yule Ishmail na mama yake Hagai, walikwenda baadaye, ukatokea muujiza walipokuwa katika hatari ya kufa. Mungu kwa namna ya ajabu akamtuma malaika, yule malaika akaleta ile chemchem ya kisima cha maji ya Zamzam kule Maka. Tutakuja kuangalia kuna ukweli katika madai haya ambayo yanawekwa katika Uislamu. Na jambo jingine kubwa tutakuja kuliangalia ni kuhusu nasaba ya Muhammad kwa Ishmail, kwamba Waislamu wamekuwa wakidai kwamba huyu Muhammad yeye anatoka katika uzao wa Ishmail, na ndio mojawapo ya jambo wanalozungumzia kwamba linapelekea kuonekana kwamba imani hii ya Kiislamu ni imani ya Kiibrahim. Tutakwenda kuchunguza huko. Je, kuna uthibitisho wowote? Kuna ukweli? Haya yote mambo manne kama nilivyoyataja hapa, ambayo nitakuja kuyatengenezea makala zake pembeni, tazama kwa ndani. Yote ni mambo mojawapo ambayo yanataka ukiangalia kwa juu unaona kama vile yanathibitisha kwamba hii imani ya Kiislamu ni imani ya Kiibrahimu, lakini tutakwenda kwa ndani zaidi kuthibitisha. Lakini kwa leo niishie hapa, ni kutie moyo ndugu yangu wewe Muislamu kwamba mambo mengi sana Uislamu inatengeneza madai ambayo ukiyachunguza, ukiyasikiliza kwa juu utaona kama kuna ukweli, lakini unapokuja kuchunguza ukapitia vyanzo, ukapitia rekodi, unakuta ni uongo mtupu. Na kumesemwa sana kwamba katika msingi mkubwa wa imani ya Kiislamu mojawapo iliyopo ndani ni hadaa. Na hata hii mojawapo tunaona kabisa hili swala la kusema kwamba Uislamu ni dini ya Kiibrahimu ni hadaa tupu. Na kwamba wewe Muislamu lazima ujiulize leo hii, kama mashehe wako, walimu wako, wanazuoni wako wanahitaji kukudanganya ili ubaki katika imani, hili ni swala la kujiuliza sana. Huyu Mungu kama ni wa kweli anahitaji kusema uongo? Kama Mungu huyu anataka kutumia uongo, je, nini kipo nyuma yake? Au roho gani ipo nyuma yake? Jambo la msingi sana kulitafakari ndugu yangu Muislamu. Na kama nilivyosema hapa, tunaona ni hadaa kubwa, na penye hadaa pana uongo, na uongo ni kazi ya shetani. Nikutie moyo uendelee kuchambua haya mambo pamoja nami, lakini pia nawe chukua hivi vitabu, chukua Biblia, soma, ulinganishe na kile ambacho umefundishwa katika Quran school zenu au katika madrasa na wale mashehe wako, uone ukweli uko wapi. Mara nyingi unapoenda katika mambo haya, cha kwanza kabisa walimu wako wa Kiislamu wanakimbilia kusema Wakristo na Wayahudi wamechafua vitabu vyao, wakati huo wamesahau kwamba jambo Qurani inajenga misingi mikubwa mitatu ambayo haitakaa itoke daima, kwamba Qurani hii inasadikisha vitabu vilivyotangulia kabla yake. Tukizungumzia Torati, tukizungumzia vitabu vya Injili pamoja na Zaburi, Qurani inasadikisha vitabu hivi. Unaweza ukaona katika sura ya 2 utaona sehemu kadhaa aya kama 3 hivi, au sura ya 3 aya ya 3 inasema hivi, na sura ya 4 na sura ya 5 ziko aya kadhaa humo ndani. Kuna aya zisizopungua 20 katika Qurani ambazo zinasema hii Qurani imekuja kusadikisha yale maandiko yaliokuja kabla yake. Jambo jingine la pili ambalo Qurani inalifanya, ambalo wewe Muislamu kama uko radhi kutaka kujua ukweli ulivyo, utaona Qurani inatoa ahadi kwamba huyu Mungu anayedhihirisha katika Qurani ametoa ahadi kwamba hakuna anayeweza kubadili maneno yake. Na anazungumzia kuhusu maneno yake au maandiko yake, anazungumzia maandiko yote, ikiwemo Qurani, ikiwemo Zaburi, ikiwemo Injili, ikiwemo Torati pia. Kwa hiyo hoja ya mashehe wako wakuambia kwamba Wayahudi na Wakristo wameharibu maandiko yao ni hoja za kujaribu kukimbia ukweli na kukubakisha wewe katika uongo wanaojenga dhidi yako. Lakini kubwa kabisa ambalo Qurani inajenga, ambao ni msingi mzito sana, Qurani sura ya 10 aya 94 inasema, unamuona huyu Allah akimwambia Muhammad, iwapo utapata shaka juu haya tunayokufunulia, basi kawaulize wale waliopokea maandiko kabla yako. Akimaanisha kwamba kama unapokuta hivi kitabu cha Qurani kina mashaka, kama nilivyosema, Qurani
mafundisho ya Kiislamu yanakinzana na mafundisho yale mengine. Sasa Qur'ani inamwambia Muhammad kwamba utakapoona shaka, basi kawaulize wale waliopokea maandiko kabla yako, akimaanisha Wayahudi na Wakristo. Maana yake ni kwamba utakapoona kuna hitilafu au kuna mkanganyiko, kukimbilia kusema Wayahudi na Wakristo wameharibu maandiko ni hoja dhaifu na ni upotoshaji. Isipokuwa wewe Muislamu unatakiwa uje kwa Wakristo wa Wayahudi kupata kujua ukweli, kwa sababu Qur'ani inasema hao vitabu vyao ni vya kweli na dhahiri na vikamilifu. Hakuna namna nyingine, na kwamba hakuna awezaye kubadilisha maandiko hayo. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe Muislamu kurudi kwa Wayahudi na Wakristo kujua ukweli. Nikutie moyo, endelea kufuatia mambo haya. Mungu akubariki. Asante.